Mpango wa, wa la la Wagner, mpango wa kijeshi wa urusi unafanikiwa barani afrika kwa kujipanga upya baada ya kuvunjwa kundi la mamluki la vagnar urusi sasa inapeleka kikosi maalumu cha afrika kwa ajili ya kuiunga mkono burkina faso kwa kuweka kituo cha kijeshi nchini humo zainab azizi anatueleza zaidi mpango wa kijeshi wa urusi unavyofanikiwa barani afrika katika ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wa dw martina shivikowski mawasiliano kati ya utawala wa kijeshi wa bukina faso na urusi yanafanya kazi kwa ufanisi mkubwa hayo yalidhihirika hivi karibuni baada ya urusi kupeleka msaada wa ziada wa kijeshi nchini bukina faso wanajeshi wa urusi waliochukua nafasi ya kundi lililovunjwa la mamluki wa vagnar waliwasili mjini wagadugu kwa ajili ya kumlinda kiongozi wa utawala wa kijeshi wa bukina faso Ibrahim traore kwa mara ya kwanza putin anapeleka askari wake kwenye ukanda wa sahel kudhihirisha kwa mara nyingine uwepo wa wanajeshi wa urusi barani afrika kikosi maalumu cha afrika kilichopelekwa safari hii barani afrika kinatofautiana na maamluki wa kundi la wagna walioongozwa na yefgeni prigojen hasa kwa sababu kikosi hicho kipya kimewekwa moja kwa moja chini ya mamlaka ya wizara ya ulinzi ya urusi prigojen alikufa katika ajali ya ndege mwaka uliopita kwa mujibu wa gazeti la ufaransa lumond taarifa juu ya kikosi hicho maalum cha urusi barani afrika ilionekana kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii mnamo mwaka uliopita kulingana na taarifa wanajeshi wa kwanza mia tatu wa kikosi maalum cha urusi wapo barani afrika mara tu baada ya kifo cha prigin urusi ilianza kujenga muundo mpya wa majeshi yake barani afrika hayo amesema profesa mstaafu wa chuo kikuu cha kwazulu-natal hata hivyo kama ilivyokuwa kwa kundi la vagna kikosi cha urusi cha barani afrika kinatokana na askari wa nchi husika za barani afrika sababu ni kwamba urusi yenyewe inahitaji askari kwa ajili ya vita vya nchini ukrain hata hivyo baadhi ni wale waliokuwamo katika kundi la vagna urusi inadhamiria kutimiza jukumu la kupambana na magaidi lakini kwa ajili hiyo inahitaji wanajeshi zaidi waliopo nchini bukinafaso kwa sasa wanatimiza jukumu la kumlinda kiongozi wa utawala wa kijeshi wa nchi hiyo kiongozi huyo ibrahim traore amesema kwa sasa wanajeshi wa urusi hawapigani na magaidi bali wanatoa mafunzo ya kutumia silaha zilizoagizwa na bukina faso kwa muda wa miaka kadhaa sasa bukina faso imekuwa inakabiliana na mashambulio ya magaidi makundi kadhaa yameungana na magaidi wanaojiita dola la kiislamu na kundi la alqaida ambao pia wapo katika nchi jirani za mali na nijaa urusi inaimarisha uwepo wake kwenye eneo la sahel ambako imeshaweka askari wake jukumu la kipaumbele la wanajeshi hao ni kuzilinda tawala za mali Niger na bukina faso tangu kutoa madaraka tawala za kijeshi za mali Niger na bukina faso zimekuwa zinajitenga na ufaransa mshirika wa muda mrefu na badala yake nchi hizo zimejisogeza zaidi kwa urusi na hivi karibuni wafaransa walitakiwa wayaondoe majeshi yao urusi inalenga mbali katika uhusiano wake na nchi hizo za afrika zenye utajiri wa madini pamoja na maslahi ya kiuchumi urusi pia inalenga shabaha za kisiasa na kidiplomasia ni taarifa ya maltina shivikoski ikisoma studioni na zainab aziz hapo barani afrika ambapo jiji la goma lenye idadi ya watu zaidi ya milioni mbili linategemea kikamilifu chakula kutoka kwa nchi jirani za rwanda kenya uganda na tanzania hii ni baada ya njia za kilimo kuvurugika kabisa kutokana na vita kati ya jeshi la congo na waasi wa emu 2 wananchi wanapaza sauti kupatiwa msaada na wanaiomba serikali ichukue hatua haraka kutoka ruth alonga ana mengi zaidi. Harakati za usafiri kwenye barabara kuu ya pili ya taifa ya goma kuelekea bukavu zimesimama kutoka kijijini shasha tangu siku ya jumamosi tarehe 3 februari baada ya kutokea mapigano kati ya wasi wa 23 na, na jeshi la Kongo. mji mdogo wa sake na jiji la goma imekosa usambazaji wa bidhaa za chakula kutoka minova na bweremana hali hii inalazimisha jiji la goma kutegemea zaidi usafiri wa majini ambayo ni wakenyeji tuliwauliza madereva wa malori ya usambazaji kutoka shasha amani elia ni mmoja wao hali iko mbaya sababu kuna mituto ya masasi lakini barabara haijafungiwa bado wako tu pembeni ya barabara ungali tuka wakati mtu anaweza toka minova na napita habaya tia seba habayatiasebaingemubarabara katikati bangali yule idogo ya pale shasha njo maana kunaweza kuwa wasiwasi wasi, kati ya kutosha chakula kule ku village na njo probleme sana enye natukumba hapa sasa hatuna chakula tuna eziomba guvernema yetu ijikaze imalize vita watu wa goma wanaelezea wasiwasi wao kuhusu mgororo huo wanahofia upungufu wa chakula unaeweza kutokea shi tunakula chakula enyenatoka uku ruchuru tunakula chakula nyenatoka minova masisi inafungiwa nani minova nayo ile nafungiwa na, na, na ilikuwa na natusaidia bombe watu mugunga banakufa sasa tutaishi tutaishia mbona tunakosakatwende wapi basi na kwetu itusaidie manake tumalizie vita la vita, st inatusumbua sana j wakutokia rubaya natokea rubaya, masisi ruchuru serikali na mba vita juu Bama watazika vato wanjala shie mateso yetu ya, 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 vita ewa tunateseka sana ya hayo sasa jiji linategemea uagizaji wa chakula kutoka rwanda tanzania kenya na uganda kupitia mpaka mdogo wa goma hata hivyo harakati za watu zimezuiliwa kwenye mpaka kati ya drc na rwanda kutokana na uamuzi wa kinchasa dhidi ya uvamizi wa rwanda je kupungua kwa harakati kwenye mpaka kutakuwa na hathari za moja kwa moja kwenye usambazaji wa vyakula pepemikwa msimamizi wa mawasiliano wa mradi wa kuimarisha biashara ya mpakani anaeleza chakula ya, tunakulaka Goma iti tokaketu wanda chakule natoka na uganda chakule natoka tanzania natoka kenya nazani na hii vita hivi rita ya masisi na vuchuu inakuwa bloke haina tena njia juu ya vita nazari chakula ya kuingia kutoka ile wa nchi mina taya pale huku waasi wa m23 wakiongeza nguvu zao na kuendelea kuchukua ardhi jimboni kivu kaskazini na kusonga mbele polepole kuelekea kivu kusini rais wa jamhuri ya kidemokrasia ya kongo felix chisekedi anabaki imara kwa kukataa kabisa kujadili na waasi hao hata kama hali itakuajegoma 가 Shukran sana ruth alonga ukame mizozo na ufisadi baadhi ya sababu za mzozo wa njaa unaikumba ethiopia ambayo ni tofauti na zinazoweza kuepukika lakini wakati wa ethiopia wakilala njao wanasiasa wakuu wanaendelea kuzishibisha njaa zao za madaraka ripoti hii ya mwandishi wa dw wanden anasoma studioni mwaka 1985 mwanamuziki na, na mwanaharakati mwana bob geldof aliandaa matamasha ya muziki kwa ajili ya msaada katika ajiliya London na filadelfia ili kuchangisha fedha kwa ajili ya ukame wa miaka miwili uliokuwa umeikumba ethiopia karibu miongo minne baadaye huenda geldoff ambaye amestaafu akahitajika kurudi tena na kuandaa tamasha jingine iwapo makadirio na hesabu za wataalamu wa ya njaa ethiopia zitakuwa kweli kulingana na shirika la chakula duniani wfp watu milioni 20ethiopia wanahitaji msaada wa chakula mkuu wa zamani wa wfp ambaye hataki kutajwa ameliambia shirika la habari la associated press ap kwamba nchi hiyo ya pembe ya afrika inaelekea katika ukosefu wa chakula kwa mara nyingine gtchrede rais wa utawala wa mpito jimboni tigre hivi majuzi alisema zaidi ya asilimia 90 ya idadi ya watu katika eneo hilo wako kwenye hatari a kukumbwa na ukosefu wa chakula na kifo mamlaka za tigrey zimeonya kuwa ukosefu wa chakula uliopo sasa unaweza kukifikia kiwango kile kilichoshuhudiwa ya mwaka84 na 85 ambapo mamia kwa maelfu ya watu walifariki dunia lakini serikali mjini ya disabeba awali ilikuwa ikijaribu kuzipuuza ripoti hizi kama zisizo sawa na kumtuhumu reda kwa kuutilia siasa mzozo huo Mwaka 12, 22, kikosi cha ripoti iliyoituhumu serikali ya ethiopia kwa kutumia njaa kama silaha miongoni mwa ukiukaji mwingine wa haki za binadamu wakati wa mzozo wa Tigray. akifahamu kwamba katika miaka ya nyuma serikali ya nchi hiyo haikukabiliana vyema na matatizo ya njaa waziri mkuu abi ahmed alirudi chini kidogo hivi majuzi na kwa pamoja akatoa taarifa na umoja wa mataifa akisema watu wa eneo hilo la Tigray bado hawajarudi katika hali ya kawaida kutokana na mapigano yaliyokwisha sasa miaka kya mapigano makali serikali taratibu inakiri kwamba watu wa tigrai na amhara wanakabiliwa na adui mpya njaa takwimu za hivi majuzi zinaonyesha kwamba karibu watu wawili tayari wamefariki dunia kama athari ya njaa katika miezi sita iliyopita katika eneo lenye ukosefu wa usalama la kaskazini mwa nchi hiyo ukosefu wa chakula umeongezeka sababu ikiwa vita katika jimbo la tigrai na machafuko katika jimbo jirani la amhara na ukosefu mbaya wa mvua kuwahi kushuhudiwa katika pembe ya afrika kwa miongo kadhaa umeizidisha hali hiyo